Chanzo cha moto kiundani ni kiberiti. Kiberiti kinachoma kiberiti. Kiberiti kinawasha kiberiti. Usiombe pande mbili kuvutana, yani mazonge, nyumba za kupanga lawama. Sada kujimirikisha nyumba ya urithi, josha nakosa bawa eti kisa mdogo. Kisirani mwenye nyumba wapangaji mtiti, mambo ya kurogana wanangu so mchongo. Kwa nini umeamua kunificha na kuto niweka wazi kwa kipindi chote hiki? Ni kweli umenielewa kunibembeleza kwenye kifua chako na kutuliza kilio changu kupitia mapigo ya moyo wako? Mama, ni ngumu sana kufuta kumbukumbu yangu kwako. Ni rahisi kuniambia kuwa wewe si mama yangu mzazi, ila si rahisi kufuta jasho lenye kiini cha upendo juu yako. Utabaki kuwa mama yangu. Kwa hiyo kila siku wewe unabadilisha mbinu mpya. Dadangu, vipi mguu unaendeleaje? Maendeleo ya nini unayotaka wewe? Wakati wewe kila siku unarudisha nyuma haya maendeleo. Hivi kakaangu, ni lini utabadilika na kuondokana na hii mila potofu inayokusumbua kwenye kichwa chako? Msimamo wako wa kutaka kuuza hii nyumba, si ndio? Ili wewe. Na kwa nini? Unachofikiria wewe ni nini? Mimi nimeshajua. Shangazi Tabu na wewe wote leni moja. Sasa nakwambia hivi, huu mziki huu hauchezeki. Huu ni mti mkavu. Hauchimbwi dawa wala hauchumi mboga. Pumbavu mkubwa wewe. Tafuta mbinu nyingine, kwangu umefeli. Sikia Sada Mabwende, yani wewe kuchukua hiyo bahasha haimaanishi kwamba mimi nimeshindwa. Yani nimekuheshimu sana. Alafu
kwamba mimi kuchukua hii hapo hati ni kwa ajili ya kwenda kuhifadhi tu. Kwa sababu dada yangu wewe hauna utulivu kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo kuna vijana wengine ni vibaka. Wanaweza kukulagai afu ni mwanamke tu. Unanipanda kichwani. Joshu, naomba tuheshimiane. Sitaki upumbavu. Umenielewa? Tuheshimiane. Wewe ni mtoto mdogo sana. Unanielewa? Sasa kama unashindwa kunipa heshima, mimi heshima nitaichukua kwa nguvu. Mpumbavu mkubwa wewe. Pisha nipite. Toka. Mpumbavu mmoja wewe. Mama umekalia kelele tu hapa. Mbuzi nini? Sitaki kabisa. Nisikilize wewe, nisikilize. Mimi mwenyewe ndo Josh Mabonde yani. Yaani nimiliki pia wa nyumba. Usichukulie wewe mamlaka kila kitu. Wewe nini bwana wewe? Yaani kwamba mimi kuko yani kuachie na kusema kwamba wewe ndo mbabe. Sio mbabe wala nini yani. Yaani nimeheshimu tu. Pole sana ndugu yangu. Huu ni mnyama si binadamu. Yaani ninachofikiria zaidi sio kuhusu kuumia. Mimi nafikiria kuhusu ile pikipiki ya watu. Na hivi bosi alivyokuwa mkorofi. Sijui nafanyaje juu yake. Kila jambo lina maana yake. Na kila maana lina jibu yake. Linaweza kuwa ndio au hapana. Unataka kumaanisha nini? Huu ni mchezo tu binadamu umeamua kukufanyia. Na aliyekufanyia hivi anakujua vizuri. Ni mtu wako wa karibu zaidi. Lakini tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Wameona bodaboda mpya ndio mama amenifanyia hivi. Yaani kama unavyosema hizi ni chuki tu za kimaendeleo. Wenzetu wanashindana kiuchumi, sisi tunashindana kurudishana nyuma. Huu ni wivu tu wa kimaendeleo na kusababisha mpaka nataka kutoa na roho. Yaani bongo. Bongo nyoso. Oya, tulia taratibu mwanangu. Huu mguu pia wa matembezi sasa unavunikana nikate taratibu. Odi. Kaka China. Karibu. Kaka China, njoo nisaidie mwanangu amezidiwa. Mwanangu fanya yake sanzuri. Kaka China, naomba msaada wako. Kiundani ni kiberiti. Kiberiti kinachoma, kiberiti. Kiberiti kinawasha, kiberiti. Usiombe pande mbili kuvutana, yani mazonge, nyumba za kupanga lawama. Sada kujimilikisha nyumba ya urithi, Josha nakosa bawa enti kisa mdogo. Kisirani mwenye nyumba wapangaji mtiti, mambo ya kurogana wananguso mchongo. Mpangaji China hana tatizo wala, mwigizaji mwenye ndoto za kutaka kuwa star. Ila mwenye nyumba na majirani wanamnyima amani. Bongo na mkewe nuru maelewano hafifu, kisa wivu wa mapenzi. Dawa ya moto huwa ni nini? Chanzo cha moto kiundani ni kiberiti. Kinachoma kiberiti. Matatizo kwe